Bwana kwa siku hii njema aliyotupatia ambao hatujawahi ona siku nyingine. Zaidi ya kutujalia kuwa na mtumishi wa Mungu katika hii nyumba ambaye amechaguliwa na kuteuliwa na Mungu katuelekeze katika njia za Mungu. Na sasa nataka mnisaidie kumleta mtumishi wa Mungu mahali hapa kwa makofi, shangwe na nderemo ili aje atuhudumie na atupe kile Bwana amempatia kwa ajili yetu. Tupige makofi mazuri. Mkono kama naniona. Haleluya. Sasa na mbeto hii watatu wambi karibu kwa kipindi cha kusikiza neno. Karibu kwa ibada ya siku ya leo. Na namba wale wako nyuma sana tu ukaruke bili za mbele kidogo, tusikae nyuma sana. Hapa mbele ndo panakuwa na neema. Kwa hivyo wale mko nyuma wadada, jaribu kusonga sana mbele kidogo ndio tubarikiwe. Amen. Chukua tu hatua ukaruke tia mbele tu. Mbele kwa mbele yako. Yes, hata sebu kama unaona kwa nyuma sana tuweke huku. Yes, usikae nyuma sana. Amen. Tupigie makofi kwa boti. Amen. Before niingie katika neno la siku ya leo, tuko na mtumishi wa Bwana ametutembelea, ningetaka kuja tusalimie. Pastor Kariuki ni rafiki yangu sana, tuliona kwa miaka mingi na leo ametutembelea, nataka tu akuje aseme hi. Pia mkimjua, karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Amen. Nimeshukuru. Hata kama nimechelewa, nimetoka Ruiru sahi. Na nikasema ni lazima nikanyange mahali hapa juu tulikuwa na agano na mtumishi wa Mungu. Na nikasema leo nitasoma mahali hapa. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na pia kunidumiza na pia kunipa uhai na pia kuniokoa. Bwana asifiwe. Hili jambo ama hilo maneno nimesema silichukui likiwa jambo la kawaida, bali ninamsifu Mungu ni kwa sababu maandiko lake linaponiambia wakati wote ninapoishi katika hii dunia, kile kinapo cha maana sana ni kumuogopa huyu Mungu. Bwana asifiwe. Wakati ninapomtumikia huyu Mungu ni kumuogopa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mimi siku ya leo, neno langu la kukuambia siku ya leo, kumuogope huyu Mungu na Mungu wa amani ambariki. Amen. Amen. Thank you so much. Amen. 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 Ndiomba mketi, kwa nausi pia mneza keti mbarikiwe sana. Amen. Karibuni sana kwa nataka kuona pasiba kukaribisha wageni wetu tena wale ambao mmetembelea siku ya leo. Ibada kisha msiondoke, kuna mtu atawaongelesha kwa dakika tano kwa sababu tunadhamini uwepo wenu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kanisa, ningetaka tupigie wageni wetu makofi tena wasikie kwamba wanapendeza katika nyumba. Amen. Hayo makofi ni ishara kwamba tunawadhamini kabisa. Praise the Lord. Ujumbe ambao Bwana amenipa nataka kushare na kanisa lake siku ya leo, how to overcome the hidden sin. How to overcome the hidden sin. Vile ambavyo unaweza ukashinda dhambi ya siri. Amen. Amen. Kuna watu wanafanyanga dhambi ya siri ndio. Ndio dhambi ya siri ni kusema unafanya kitu ambacho ni kibaya lakini unakifanya ukiwa umejificha. Kuna mahali maandiko nasema kitu yote ambayo uweze kufanya watu wakikuona hata wakati hawako usikifanye. Amen. Amen. Dhambi unaposikia nikisema about sin, dhambi ni kitu yote ambao wanadamu wanafanya ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio ikangwa sin. Ya kwamba hiki kitu kimeonywa na Bible tusijifanye. Kama hili Biblia imetukataza tusitende ama imetupatia direction ya kwamba jaribu hii linapokuja unafaa kuondokea hiyo dhambi kwa njia gani. So kuna watu wanashuhudia kwamba imekatazwa
na wanajua wapendwa, wanajua kitu ni makosa. Sasa kuna watu wanaamua kufanya kitendo hicho wakiwa wamejificha. Haleluya. Na a hidden sin, wapendwa, nimekuja kurealize gonna damage the body of Christ all over the world. Kuna watu Mungu amewaaminia mambo makubwa. Kuna watu Mungu amewaitia destiny kubwa. Kuna watu Mungu akona maagano na wao. Lakini kwa sababu ya kufanya vitu wakiwa wamejificha, wakiogopa wanadamu sana kuliko Mungu, hizo vitu vimeanza kuwakula na zina drain anointing ya Mungu kwa maisha yao. Ina drain nguvu za Mungu kwa maisha yao. Inafanya wanakauka, wanakosa ile flow, ile unyevunyevu wa neema inapunguka kwa maisha ya watu kwa sababu ya dhambi za kujificha. Praise the name of the Lord. Amen. Na ningetaka tuangalie Song of Solomon ama Song of Songs chapter 2 verse 15. Tuone what kind of a sin ambaye pasta na unaongelea, kwa sababu dhambi ni za aina nyingi. Kuna dhambi kubwa kama Biblia inasema ambayo inaleta mauti, na kuna dhambi ndogo. Itakuwa zote ni dhambi. Bila zifanyike dhambi kubwa inaanzaga na ndogo. Hakuna mtu anaanza kufanya dhambi kubwa mara moja. Kuna mahali watu wanaanzianga. Song of Songs chapter 2. Na hiyo sauti naomba itengenezwe vizuri. Chapter 2 verse 15. Kwa Kiswahili ni wimbo ulio bora. Chapter 2 tutaanzia 15. Wimbo ulio bora, kitabu ambacho kiliandikwa na Solomon, chapter 2 verse 15. Na Biblia inasema hivi: tukamatia mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yanachanua. Take us the foxes, that little foxes that spoil the vines, for our vines are under tender grapes. Unaposikia maandiko sema tukamatieni mbweha wadogo, in Israel ndio kunapandangwa mizabibu kwa wingi sana, na matunda nyingi za mizabibu huwa zinatoka Israel. Ndio kwa hizo miti za mizabibu yale. Na mbweha hawa, Solomon akifananisha mbweha wakamatwe, ni wakati ambaye mzabibu huo unaanza kuchanua. Hizi mbweha zinaenda na hii mti ambaye inakuja na toa hizo mizabibu, walikuwa wanaenda wanakula, wanapenya ngozi ya hiyo mti wa mzabibu, wakati mbaye umekaribia mzabibu huo kuchomoza. Sasa ile mti inakauka, ile mzabibu hawezi kutoka tena, kwa sababu ile maji inasaidia mzabibu kutoka ama kuchomoza. Wakati mbweha hawa wanakula hiyo mti wenyewe, hiyo mti inapokauka, ile matunda haiwezi kamea. So inamaanisha kwamba mababu yanatuambia kwamba wakati believer ako ndani ya Kristo anakaa kama mzabibu, anafaa kumultiply mzabibu ndani yake, anafaa kuwa na kila aina ya matunda mazuri, na moja yake Biblia imefananisha ni mzabibu. Lakini katika maisha yako na yangu kuna hawa mbweha wadogo ambao ni dhambi ndogo. Hii dhambi ndogo haujui kama zinakuwa fedha, sababu ni kidogo. Yaani unapata Mkristo anadanganyana, lakini aone kama kitu kubwa. Yeye anaamini dhambi kubwa ni wende disco. Ukikuwa disco huko kiimba huko na mguu mmoja, yule anajua ndio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati unakuwa na mikanda mingi ya kando, wanaamini ndio dhambi. Lakini kwa kimeni kuna mbea wadogo. Ambie jirani yako kuna mbea wadogo. Na hawa ndio ni dangerous. Ukiona wako kwa Bible ni hatari. Kwa sababu mbea hawa wanatukulaga pole pole. Kama vile Mshauri anasema kwamba unakulia ukikoni kama njugu. Dhambi zinatutrain pole pole. Haleluya. Amen. Unapata ulikuwa mwimbaji mzuri uko na neema. Lakini sababu ya kuwa na hidden sin, kitambi tunaweza kupata kwa siri. Tunakukulaga pole pole. Siku nyingine unasikia hata hauna moyo ya kwenda kuimba. Unasikia kabisa hauna breakthrough ya kusifu. Unasikia hauna neema ya kutumika kwa sababu umetrainiwa. Ile flow unakuwa nayo, dhambi inaikula pole pole. Pole pole tunahaujui. Bwana asifiwe. Shinda kusamehe. Unaweka grudge miaka mitatu, miaka nne,
asifiwe. Amen. Ufe nikani yako ni dhambi gani wa baba anafanyaga? Bwana asifiwe. Na niwaulize wapendwa, nini kinafanyaga tunapenda kujificha watu zaidi ya Mungu? Unaangalia hivi, hapa kuna ndugu wa kanisa, hakuna mama wa kanisa, unafanya kuzano wewe ni kwa haleluya kumbe unakulia. Bwana asifiwe. Vitu ya process na kukua pole pole. Na hapa wapenda kuna watu wanakulia pole pole hapa. Tuko nao kanisa lakini wanakulia. Usha jaliona wewe process ya kukulia ama wapi? Unakulia. Una sifa lakini unakulia. Haleluya. Uko church unakulia. Hata kuna watu wana speaking tongues wanasema but they are in the process ya kukulia. Na kwa sababu hatujui unakulia, tunakuja kwa ni zetu bado samaliziwa. Hapo sasa sasa busy hata kanisa mimi nasikia sina neema ya kwenda, nasikia kushiriki ya TV. Sasa mimi naona wabidi kwa TV. Hii ni ishara kwamba ulikulia kwa pole na umemalizwa. Kwa hiyo wapendwa, ndio wakati umefika hao mbele wadogo. Biblia inasema wakamate. Ukamata ni kusema ni yatee mitego. Maana kuna mbele mtidogo, hawezi kutushika. Na tukamwambia na Yesu pia alijaribiwa na hizo dhambi tatu. Hizi dhambi tatu zinajaribia kwa maaskofu. Hizi dhambi tatu Yesu alijaribiwa nazo. Hata kama uko na anointing inakaa aje, hata kama unakuwa na neema kubwa namna gani, hii jaribu lazima itakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi dhambi tatu ndio zinafanyanga watu wanakuwa na hidden sin ndani yao, kwa sababu ni dhambi ambayo inapatikana hauioni lakini unaifanya. Amen. Amen. Twende kwa First John chapter 2 verse 16. Yohana wa kwanza, kuna Gospel of John na kuna Epistles of John ama First John. John chapter 2 verse 16. Na inasema hivi kwa kizungu, for all that is in the world. Inaanza kusema kwamba hii ndio iko duniani. Ni nini hiyo? The lust of the flesh. That write down the last of the flesh, that the first sin, second one, and the last of the eyes. Did you appeal? Na ya tatu anaita, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Ya kwamba dhambi hizi tatu hazitokani na Mungu, ama mambo haya yatokani na Mungu yako duniani. Na ya kwa duniani yafanya nini? Ya kujaribu wewe na ya nijaribu mimi.
Kiswahili nasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, havitokani na baba, bali vyatokana na dunia. Kwa zile dhambi ambazo kajaribiwa nazo, hizi tatu, ndio kwa hiyo dhambi, maandiko yanasema kwamba hiyo tabia, ama hiyo hali, haitokani na baba, inatokana na dunia. Ni kusema, ukiacha njia ambazo ulikuwa unatumia, ama ukiacha mambo ambayo ulikuwa unayafanya katika nyumba ya Mungu, unaanza kuiga vitu vya dunia, ukajaribiwa na hizi jaribu tatu. Na hivi vinakutia mtu wa nje. Na naona viwili vinaanza na macho. Kwa hivyo kusema kwamba kile kinatusaidia overcome these three kind of sins ni kukua in the presence of God. Mara mingi mwili wako unakufa. Ukikaa katika nyumba la Mungu sana, tamaa na uwezo wa umwili unakufanya automatically. Hata ujuaji, unajipata umeanza kuchukia vitu vya ulimwengu ambapo Mungu apendezwi navyo, unajipata ukipenda vitu vya Mungu kwa sababu uko in the presence of God. Niwaambie siri moja napoenda kuelezea kuhusu hizi dhambi tatu. Hakuna mwanadamu ako na experience ya overcome sin. It's only by the presence of God. Hii mwili iko na uwezo ya kuweza kubadilisha wewe uliyekuwa ndugu mzuri kanisani ukawa ndugu mbaya. Hii mwili yako iko na uwezo ya wewe ambaye una kipawa cha Mungu na tembea na nguvu za Mungu, ikakubadilisha ukatembea na nguvu za mapepo. Hii mwili sio ndio wewe uweze overcome the flesh. The only way ni kukaa in the presence of God the Father. Can somebody say amen? Amen. In the presence of God, hii mwili inakupata yenyewe. Huwezi kaa katika uwepo wa Bwana na remain asina. Huwezi kaa in the presence of God na ukawa unasumbuliwa na dhambi fulani kwa maisha yako. Roho wa Bwana anaposhuka kanisani, anapotembea katika nyumba la Bwana, huwa anaenda akituosha. Unajipata kama kuna vitu ulikuwa unafanya kitambo, sasa unaanza kuzichukia. Maana moyo wako umekuwa connected na the presence of God. Amen. Lakini siku zote nikwambie, unakaa wiki moja ukienda kanisani, hauna muda wa kuomba, unakaa nyumbani tu, ni shughuli zako za kila siku. I'm telling you, kuna jaribu itakuja, utashindwa kuvakamu. Mwili itakwambia, hey, pastor hapa yuko, chukua. Na mwili wako na kudanganyanga, uogope mchungaji, isije kuogopa Mungu. Na ikwambie Mungu anakuona, inasemanga mchungaji hakuoni. Kuna watu wanapenda kuheshimiwa na watu instead of God. Wapenda tena waambie, ni heri watu wote wakute mwenye dhambi, lakini Mungu akuite righteous. Praise the Lord. Kwa ogopa Mungu wachana wanadamu. Na ndipo uweze kuovercome hii majaribu. Lazima uwe in the presence of God. Kama unaambia kama unapenda siku ya wewe kuja tu wakubu. Ingia kwa uwepo. Ile mwingi ikishuka inakusaidia jamii. Kama unataka kuja chifu tuombe hapa, itakusaidia. Kwa sababu usiniambia kwamba nyumbani mwako unaweza kuomba vizuri. Ah. Uko na watoto hapa, unaona program kwa TV, uko kwa Facebook unacheka. Kitu buki naungua hapo utaomba sangapi? Praise the Lord. Ambe jirani unahitajika kwenye uwepo wa Bwana. Mambo hata mchezo na uwepo huu unauhitaji. Amen. Praise the Lord. Amen. Kuna siku Mungu atupeleka neema ya chumbaji tunaongea kama mababa sasa. Amen. Amen. Na leo mnibusu naongea kama baba kwa sababu hii message kama hizi ndio zinaoshaga kanisa. Ni kweli? Yes. Yes. Inafanya watu wanajiita kamkutano. Unajiuliza mimi na Mungu tunaperekanaje? Haya, tunaona hiyo aina tatu ya dhambi. Nataka tuone Yesu akijaribiwa nayo. Uone kabisa alijaribiwa na hiyo dhambi ni aina gani. Let's go to the book of Luke chapter 4 verse 1. The same sin ambaye John anaongelea Yesu alijaribiwa nayo. Kwa vile Yesu alivyofanya, tuwele kama aliovercome ama alikamato. Luke 4 tanzia verse 1. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa, verse 2, na ibilisi. Kwa hivyo karibu hii tunaona
linaletangwa na ibilisi. Luke chapter 4 verse 1 and 2. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata alipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, yaambie jiwe hii liwe mkate. Ile ndio the last of the flesh. Hii ambayo tumepata First John chapter 2 verse 16. The last of the flesh ni kwamba mwili wako unataka kitu. Shetani alijaribu Yesu, maana aliona ako na njaa, mwili wake unahitaji chakula. Nani hapa sasa na fasting hata kama siku moja hapa? Fasting. Ndio sasa na fasting hapa. Aja, au wengine mtu yenda na ngumu. Hebu nenda wala sasa na fasting, unaona tu. Oh. Now, wakati unafunga, sio nasikia unasikia tumbo yako inahitaji kuuma kitu. Kwanza wala ambao mnafanyanga mnataka fasting mkiwa kazini, unasikia kuna najua nini harufu ya mandazi na mkaka sana. Unasikia kama kuna mandazi hiyo area. Na siku nyingine usikiaji. So mwili wako unasikia inahitaji kitu cha kukula. Inatango the last of the flesh. Na shetani akamwambia Yesu anahitaji kukula. Akaja kwake. Akamwambia Yesu, kama ni mwana wa Mungu, badilisha hii mkate. Hii mawe iwe mkate ukule. Kwa maana alijua Yesu ako na njaa. Wapendwa, hii jaribu, shetani huwa anafanya observation yake pole pole. Anakufuata pole pole. Anaona ni nini mwili wako unataka. Itango last of the flesh. Kuna vitu nyingi wa Kristo mnatamani. Si kwamba mnahitaji hizo vitu, lakini mnatamani ufanane na mwingine. The last of the flesh inafanyaga utajaribiwa kwa area hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Unanyamazia mzee wako mwezi mzima kwa sababu alikataa kununulia dress ya Valentine. Bwana asifiwe. Kanisani unacheka na sisi kufika jioni. Mzee anasema, "Wewe unatoka kanisa ama umetoka disco?" Kwa sababu kulikuwa na behave. Na nini tumefanya kutumia hivyo last of the flesh? Kuna kitu nataka. Na lazima tumie power ya ku silence mzee. Unamforce mpaka inanunuliwa. Hiyo kitu usipochunga itarudiza kwa dhambi. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda vitu ambavyo viko above them. Kemi ya Mungu itafika ya kwa bless. They can do anything to get it. Hiyo last of the flesh imefanya watu wengi waingie kwa jaribu hili. Na Yohana anasema kama tamanio, kama tamaa kama hilo, ama jambo kama hilo halitokani na Mungu, linatoka duniani. So dunia ikishagundua kuna kitu unataka, itakujaribu area hiyo. Haleluya. Amina. Unasema yake imeenda, naelekea dhati. Sijaoa, sijaolewa. Sasa hapa kwa mtu kama Mungu amekupromise na kupatia ndoa, unaangalia miaka yako unasema hapana, lazima niwe kwa mali sahihi. Unasema sasa wacha nikuondoe macho, kile kitakuja tukuje. Na kuambia kumbe shetani alikuwa anakojea hapo. Akiona hivyo anakuletea yule ambaye ni wake. Kwa sababu shetani amekusema akaona huyu ako na kipawa kikubwa. Ndio sisi tunatumikia Mungu in future. Lazima kwa sababu ako na last of the flesh. Anataka mume. Nini nafanyaje? Nitamletea yule ambaye ni wangu. Unapata dada alikuwa mzuri kanisani mwana yule. Alikuwa praise na worship, alikuwa intercessor. Alikuwa anatumika vizuri kila mwaka anampata nyumbani mwa Bwana. Anasaa baada ya kuolewa haumuoni tena. Unakutana na anamuuliza, "Na sisi tulienda wapi?" "Ai mzee, siku ile niambia weekend nipeleke bani mkalishi hapa kikunywa." "Ai, pesa na worship." Bwana asifiwe. Unataka ameenda. Amekamatia wapi? Kwa sababu kuna siku atamani kuolewa. Na instead ya kuangalia Mungu ambariki, akafungua macho ya mwili, shetani akamkamatia hapo. Wapenda ujiona kitu kibaya kama last of the flesh. Kitu ambacho unataka, mwili wako unataka, usipofikia Mungu utajaribiwa pale. Shetani anakuja kuzuru na upole, anambia Yesu, "Ninaona uko na njaa." Kuna conversation walikuwa naye. "Ninaona mwili wako umefinyika, 40 days ni nyingi. Si upatilishe hii mkate, na mimi najua ni Mungu. Na mimi ni mwana wa Mungu, simamishe hii mawe. Upatie mkate ukule uko na njaa." Yesu anamjibuaje ukisikia? Mastri Ibrisa akamwambia, "Ukiwa ndiye mwana wa Mungu, niambie jiwe hili liwe mkate." Yesu akamjibu, "Imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu." Bwana asifiwe sana. Amina. Unaona
kubadilisha mwesimuo. Ya kwamba si lazima nikuwe kwa mtoto nasema. Maana imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Unaposimama useme hata kama ni kadi marriage, si lazima niishi na marriage aina hii. I can wait the Lord na Mungu anibariki. Praise the Lord. Usipashire na hiyo opportunity na opportunity at that time. It's good to wait upon the Lord. Yesu ni mtu mzuri imeandikwa. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Nikusema kwamba chochote ambacho shetani atakuletea kama option. Na hivyo nakuletea kuchunguza vizuri unaona in the spirit isi Mungu. Wapenda ni heri yende. Don't see opportunity always. Kuna vile vinakuja kwa maisha yetu, si opportunity ni mtego ya kutupeleka motoni. Hallelujah. Amen. Ndugu mmoja hapa alitaka kufanya hivi tambo. Akatumia maisha yake vibaya na akasikia sasa amekula maisha ya kutosha. Akasema sasa nataka kuoa. Na nitulia, sasa bibi wazuri wanapatikana kanisani. Akaenda chashi. Anasifiwe. Na kokoka. Akaingia nyumbani mwa Mungu, akaanza kutumika vizuri. Akapata dada aliyekuwa kanisani tangu usichana wake aliyokoka pia Sunday school. Amegrow kwa church. Amekuwa kisafi nyumbani mwa Mungu more than 20 years. Jamaa akaja akamtune na akamuuliza. Na dada akaingia box. Amen. Amen. Na wakati kupanga harusi. Wakati imebaki wiki mbili, Mungu alituma nabii kutoka mbali sana. Akaja akaingia kwa nyumba ya babao. Akapewa nafasi ya kusalimia na akasema mimi ni mchungaji Swanso, na Mungu amenituma kutoka mahali fulani na nimekuja kutangaza kwamba kuna harusi imepangwa kwa kanisa na hiyo harusi si ya Mungu kwa sababu mmoja wa wale wanaoana ama wanaoa ule anaoa hapo mgonjwa. Na Mungu amesema ya harusi msiruhusu msichana akufe na wakati huo kimu ilikuwa juu sana. Mhubiri alihubiri 15 minutes akitetemeka hivi wapeleke wakapimwe. Walipopimwa jamaa alikuwa mgonjwa. So ni kubaya. So the last of the flesh. Mimi nahitaji kusita sikiza Mungu pale. Tutajipata tumeingia kwa temptation. Bwana sifiwe. Amen. Adui ana usabiri Mkristo anaona hii kazi unafanya haki pesa ikutoshi. Mimi kuna watoto wanasoma. Uko na mahitaji mengi. Kuna mambo mengi yamekuzunguka. Na anaadui anajua mahitaji yetu kwa tunaongea. Unasema hii ni nyumba au ni watoto. Ishaagwe nyumbani mama anaitaka. Hii iko na mahitaji ya pesa. Ile mshahara nalipwa ni kidogo. Adui anasikiaga hapo. Atakuja kwako vile alikuja kwa Yesu. Maana jana kuja. Okay, dada pray, habari yako mzuri sana. Ninafurahi sana ile kazi mko kufanya hapa. Tunaona paka fulani fulani niliwa promote. Ungetaka promotion, hii mshahara uongezewe mara mbili, Sikutana hoteli fulani town jioni, tukule kahawa, mshahara iongezewe. Bwana sifiwe. Amen. Shetani anakwambia usiangalie mahitaji, angalia sikufisi. Angalia, angalia, angalia. Na nakwambia ukiangalia utasikia ni kama roho anakwambia opportunity. Yaani pepo. Ukiingia hapo. Shetani anaambia Mungu. Nasemaga ni mtu wako. Si ameingia kwa box yangu. Kutoka hapo retro boxes zinaanza kumaliza pole pole kwa sababu umeshindwa ku trust Mungu. Umeangalia mambo ya last of the flesh. Amen. Amen. Mimi nasemaga hivyo wapendwa. Kama utafungiwa nyumba because of Christ kwa sababu umekataa ku compromise wacha ifungwe. Amen. Amen. Kama ndafutwa kazi kwa sababu nimekataa ku compromise my faith wacha nifutwe, lakini jina la Bwana libaki likiwa Bwana. Wapendwa, wako wapi wandugu wa zamani na Shadraka, Meshaki na Abednego? Wako wapi kina Danieli waliyesema hata kama ni kifo let us die, lakini hatutajichanganya, hatuta kukubali dhambi yetu, hata kubali kuweka dhambi kwa anga zetu. Wacha tuchome na hizi moto, wacha simba tutukule, lakini Yesu anabaki kiwa Bwana. Wako wapi hawa ndugu? Wako wapi hawa dada siku hizi? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akina Yusufu wa leo wako wapi? Mtu apatika na mwambia my brother Joe, nyumba nimefunga mzee kwa kazi. Nitanena na yeye promotiwa. Mshahara itao
Atakangalia kama hii maso siko sawa. Yusufu, come. Ana sibia sana. Mana mwana nyangalia ni kama hili ilifanikaga miaka mingi sikisi ya tana. Iko. Wana Yesu sibia. But God is looking for us. Yakobo kati temptation ya lust of the flesh. Inapounuka. Mungu atarajia a believer like you and me to say no. Hallelujah. Yes, I'm standing la. Madam, what is called part two? When my tadi nyingi, ambapo tukonazo, hapa ndipo shetani anapitia wapendwa. May the Lord help us. Hallelujah. Mungu ndio ofisi. Na hata labda fare hauna panda nyumbani, katika draw kipanguza panguza unaona 200. Naona hii kabisa ni kama boss alisahau wingi. Unaangalia hivi. Hivi. Kamera hakuna. Unachukua. Unaweka hapa. Sema hallelujah. Nimepata fare. Wewe. Ito last of the flesh. Niwaambia kuna mtu mmoja rafiki yetu. Ndugu mmoja rafiki yetu. Alikuja mahali kwa shirika kutuhubiria. Akatuambia amemuona Mungu. Na tukaona kwa ujasiri mkubwa sana. Tukamwambia, tuambie umeona Mungu aje? Imetoka mtu fulani mpaka wapi? Sijalipa matatu. Mungu anawapiga na upofu. Hawajaniona. Nikangoja amalize, nikamuita kando, nikamwambia brother, wewe ni mwizi. Unapokuwa unapiga matatu wewe ulipe pesa yenyewe. Hapo kuna muujiza. Praise the Lord. Kwa sababu the last of the flesh. Kuna vitu sana anaendelea kutukutumizia haja zetu. Na sema zile ya kutumizia haja zetu si za Mungu. Ni dhambi. Na Yohana ametuambia kwamba mpango kama huo haitokani na Mungu. Hizo vitu vinakani kama opportunity but against the will of God. Si opportunity, ni dhambi shetani anataka kutuingiza ndani yake ndio aende kustaki kwa Mungu. Ukienda mbinguni tena jioni kunakuwa na mastaka nyingi sana. Wakristo wakistakiwa. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua kwamba hata kama tuko na mahitaji tusiingie kwa dhambi. Hallelujah. Kama unajiwa leo kwa duka, umeambiwa kibiriti ni shilingi 5 na mwenyewe. Hata kama unaweza 10, atujue kubole ujiweke. Amen. Amen. Umeenda kwa duka, umepeana dhao, ulikuwa unanua tishu 2, urudishiwe, unafaa kurudishiwa 9. Ama umepeana 100, ununue tishu 2, unafaa kurudishiwa 50, ukarudishiwa 950. Kwa moyo sema nimekuachua. Mungu anakujali, alikuwa anajua hii wiki. Sina breakfast ya watoto. Wewe sasa wewe shetani umekutembelea na mkakubaliana na yeye, the last of the flesh. Amen. Alafu tu nimesema nianza kusema na watu tuna miti dogo dogo tunafanyanga. Watu wanafanyanga wamejificha. Tunafanyanga watu wengi. Mpale mbele wanakosa kufikia hatima zao. Na hii inakuwa plani ya shetani. Shetani kingine anafanya kwa nini? Shetani anakupatia chochote unataka akizuilia your destiny. Anajua wewe una siku utakuwa unasimama unachukua mic. Unahubiri. Thousands of people wanakuja kwa kingo. Ni kwanza kuzuilie. Anatumia hizi hidden sin, the last of the flesh. Kukuletea kama opportunity, akudanganye saa hiyo, kumbe na uwa destiny ya kesho. Usikubali my brother. Praise the Lord. Amen. Usikubali my sister. Wacha wakuna ugali na maji hawa, watoto kama pesa sikuwe mekosa, but don't compromise your faith. Kusabu kuna simu itafika, hautakuwa ugali na maji tena, utakuwa nakula nyama ukitaka, maana umeovercome sin. Usidanganyike. Hallelujah. Bibi ya bwana ya mtu anakuchezea na SMS. Anakwambia nimekutumia 1000 hapo. Unajua watoto nyama hii weekend. Ni mwanaume gani asiye ndugu yako? Hello. Anakutumia ngadhao kila weekend. Na si taifu maana wewe si pastor. Unasema hallelujah. This is the God I serve. Wanatumanga kutoka kila mahali. Wewe utakuja lipa hiyo dhao. Na utaulipa na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo dunia imeharibika. Mimi kuna siku moja dada moja nilisimamisha na mahali kwa njia. Ananiambia pasta kuja. Hallelujah amen. Waje poa. Nataka uniombee. Niko na hitaji. Kaambie kuniambie. Mimi kuna mwanaume tulikuwa rafiki na yeye.
anaonaje? Bibi yake anani alipotaja bibi yake. Nikajua sasa huyu na shetani wanasaidiana kwa mali kwa ribu mali ya mwingine. Akaniambia bibi yake ananisumbua sana. Nataka niombe wakosane kabisa. Akuje kwangu. Nikamwambia hiyo ni uchawi na siwezi fanya. Praise the Lord. Amen. Kwa sababu hiyo ndio dunia ilivyo leo. Because the last of the flesh. Watu watawajali kumakudistroy marriage za wengine. As long as watapata shiringi yao. Walipiwe rent. Watoto wasomeshewe. You don't care. Bola umelipiwa school fees. Hiyo ndio pepo iko hapa Nairobi. Na ndona mafuta ni nyingi sana. Hello. Hello. Mafuta ni nyingi sana sinanuliwa kwa maduka. Za wasichana wananembeka kabisa. Hata mspa, hata mama wa 55 years unaona anakaa 20 kwa sababu anataka kuwa mrembo atimize last of yes. Amen. Amen. Mimi nilisoka siku moja nikakuta kumbe Kenya ikaribika kitambo, mimi nadhani ni US ikaribika kitambo, kumbe Kenya ndio inafuata US. Nikiona kwa NTV siku moja news hapa ya Hurlingham, kuna mwanadada ako hapo. Hallelujah. Amen. Nilitaka sana ako hapo anasaidia wadada wale ambao watakuwa na figa fulani na hawana wanauziwa. Zapoka hapo huko nyuma eh. Hello. Hello. Wanakuwa na figa. Ukipita kwa barabara na wanaume wote wanaangalia. Hii ni mbinu ya mapepo hii tu hii, si kitu kingine. Kwa nini sikia vile Mungu ama tuko nao mambo ambayo si vitu hapa? Kwa nini sikia vile Mungu alikuumba wapendwa? Naoni fani wanamulika wanawake na Robi pia amebaki jeans. Wasema kama hawa sawa wengi wao ni ma client. Baka madama akasema kuna watu wanataka mishahara yao yote. Imagine atakuza na kidogo anakimbizia yule mwanamume huyo matamu wa Hurlingham ndio apatizo vitu wa wetu. Anasumbuka kutibia mwili wake. Hiyo ndio vitu ambavyo vinasumbua watu kwa sababu the last of the flesh. Hiyo inaongoza watu duniani. Na Mungu atusaidie overcome this sin. Praise the Lord. Haya, tumeona last of the flesh, hii hiyana tuyangalie, inaitwa tuende verse 4, verse 5. Akampandisha juu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami uumpa yoyote nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Hii ni the pride of life. Praise the Lord. Msujudu Yesu akamwambia imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Yesu alichukuliwa akapelekwa juu mlimani na shetani. Kwa hivyo fulani ni muda fulani ilikuwa hapo akampeleka kwa juu na akamwambia akamuonesha umaridadi wa ulimwengu. Vile ameachieve kuwa na vitu vya ulimwengu. Na akamwambia ukiniinamia nitakupea. Amen. Ukiniinamia nitakupea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Unajua kuna watu ambaye ni proud of life. Kuna watu ambaye wameachieve many things in life. Na through that wanataka to be recognized ama wakati kama wanataka kuabudiwa kwa sababu ya kile ambacho ameachieve. Shetani alionyesha Yesu mali ulimwengu kwa dakika moja. Akamuonesha manyumba, akamuonesha magari, akamuonesha kila kitu. Macho yake ndio yone haya yote na akamwambia ninamie and I will give him. Kuna watu wengi duniani wameachieve many things. Na kwa sababu ya hiyo wanataka to be recognized. Na hiyo bado ni mwili ikitaka kujifurahisha. Kuna watu wako na kiburi hii dunia kwa sababu ya kile ambacho wameachieve in life. Labda amesoma, mkienda kwa meeting ama mkutano kwa board ya company ama popote, unaona anataka to be recognized too much kwa sababu ya kile ambacho wameachieve in life. Kuna watu wengi Mungu amewafanikisha wameweza kununua mavazi mapya na mavazi mazuri. Na kienda mahali unaona anataka zijulikane. Mimi kuna ndugu tunaendana na tunaendana na mahali unaona hata si ya temu yake ya kuongea lakini ukiwa anafanya fanya koti hivi
na anafanya nguvu na kukuangalia hata kaone amepaa koti ya bei kali kuliko yenu. The pride of life ni kitu ambacho kinashukumaga watu wengi wanataka kutubilikoka na kwa sababu kila mtu ameachieve. Wanataka kujulikana kwa sababu kila mtu wameweza kufikia kwa maisha. Bwana sifiwe. Mwingine tu labda ni kuoa ameoa, anachukua ni kama watu wengine wataioa. Na kuambia atapatia mke wake majina mnakuwa intimidated. You know my only wife, my baby, my what what. Baka na nyingu wana wenyu hapo. Lakini sa wake ayo mutambulisha. Nasema na hata mkizialimu musahao, is his my only. Na pita muuliza. Pride of life. Mana miachutu kitu, ata kujulikana na ajivunie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu anakuja hapa kanisani tu ukose kumwambia kwa smart, hiyo Sunday atakuwa na mambo mbaya. Maana amenunua hiyo na alikopa pesa akanunua dress nzuri mpya na hata muona hamjamwambia kwa smart. Sasa mnafanya mpaka Yesu anigine anakosa kuja. Kwa sababu ya pride of life. Nimeachieve hii na pa kwa recognized. Hiyo si ya Mungu, ni ya yule Mungu. Ndio maandiko yamesema. Haleluya. Mungu anataka kitubariki hata kama tumeachieve nini, tuendelee kumtumikia, tusiinamize vitu ambavyo tumepewa. Kwa sababu shetani alikuwa anataka Yesu amuinamie kama mwenye hizo vitu. Kwa hiyo unapopali vitu vya dunia sana na mkoo, ni kusema kwamba umeinamia hizo vitu. And that's a pride of life. Haleluya. Umefanikiwa pata katoto. Hii dunia najua nawaambia vitu ambavyo nimekumbana nazo wapendwa. Kuna mpendwa mahali alipata mtoto. Unasema hapa anatuambia mtoto wangu vile ako handsome, nataka kuna kitu nimeona kwa internet kinaitwa aje, nataka kumweka hivyo, kuna competition ya ma handsome boys na wangu ni kama atapita. Nikajiuliza yani huyu kwani yeye ni kwanza haka na wengine mpaka wako na saba na hawalingi. Lakini wakuna kwa mbili yani huku nikiwapu nasumbuka na vitu mingi sana. Ito pride of life. Amen. Amen. Na wakena mahali wanataka kujulikana kama watu ambao wako na title. Na ukimtambulisha na jina yake bila kuweka title, mnakosa nini hapo? Unaona amekunyamazia. Ama akipata nafasi anasema wacha nirekebishe msingi dogo. I'm Dr. Matthew, not Matthew. Doctor. Are you hearing that? Yes, write down doctor. Thank you so much. You can sit now. Unaona huyu mtu ni kile ameachieve anataka kulinga nacho. Ukiuliza jirani unalingana nini? Amen. Mimi kuna rafiki yangu mmoja alinunua gari. Anakuja kazini kwangu kila siku nitafuta na alioni. Sasa mimi nasikia naambiwa, "Hii fulani amekuwa hapa na mbona mtu anatafuta huko?" Nikasema, "Au bishara kuna namba yangu kama kuna jambo la kuniambia sanga pa anipigie." Nani anambia hapo kidogo? Nani ni mama na gari? Nikamwambia basi. Ndio hiyo anataka nione. Nikiona anakuwa sawa. Na ni kweli? Atumweza 3 hours. Anakuja hapo. Akapaka na mimi na nafungua. Mtu wa Mungu bwana asifiwe. Unaona sasa niko na nikaona ni mzuri. Na kabla hapo tena. Amefurahia. Nimeona kila amefanikiwa kuwa na. In pride of life. Nasema haitokani na Mungu. So kwa hivyo kama nalingana kwa sababu kile ni achieve, wapendwa, hiyo si Mungu. Unafaa unyenyekee and give God of the glory. Hallelujah. Amen. Ama nasikia mtu anashuhudia anasema, wapendwa, namshukuru Mungu kwa sababu nilitoka nyumba ya rumu moja, Bwana amenifanikisha. Yeye kwake ni ako innocent, ni shuhuda. Mwingine unasikia baada kwa kongresi kimi nasema, hey, asa nasama rumu mbili, si tuko na ine. Si tuko na ine, hata nabakwa, asa anawambia, nisenge nyamaza tumuambia si tuko na ine. Unajua sa huyu, wa ine, kia kona pepo. Kwa sababu anafaa kushukuru huyu ya mwana Mungu kwa rumu ngapi. Zako ine kama si muachiza, huyu anashukuru Mungu. Na hivyo sababu huyu ya kona pride of life. Yonana nasema anafaa ataya kutakulikana na zake ine. Amen. Amen. Na kuna wapendwa,
Hii ni ya kutengeneza watu wapa ni watu wa kipiki raja binguni. Hallelujah. Kwa sababu tumenunua umenunua TV ka pesa mzuri. Sasa hiyo siku na unataka watu watembee kwako. Hiyo ni kwa nini ya mgeni? Kuje muone tembee na sikia roho akisaidia kupikia chai. Mama mnekaa bila kuja kwangu. Ndio muone mzee alikunulia TV ya 63 inch. Wewe miaka si wa mama una miss. Ni waone ile TV na kaka. Naona amejivuta hivi ndio kutambulikane. Pale kiambia wow! Ili hapo wow! Na hadi unasema yes nao. I feel good. Sasa wewe hapo hakuna Mungu. Hallelujah. Amen. Hiyo ni ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nafundisha mambo haya niposa tuweze kuelewa ya kwamba kama Yesu tunayefuata alijaribiwa, na sisi pia ni vizuri tujue kwamba tutajaribiwa na area hiyo. Ya tatu. Kuanzia basi 9. Akamwongoza mpaka Yerusalemu akamweka juu ya kinacho hekalu akamwambia ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini. Kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakulinde ya kwamba mikono yako watakuchukua usije kujikwa nguo wako katika jiwe. Sasa hapa ana test Yesu katika macho yake na kumwambia kwamba jirusha, alimwambia angalia chini, amejirusha. Imeandikwa. Kwa the thing is wakati wote macho yako itajaribiwa kwa kile ambacho itaona. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na wakati ambapo mnaomba Mungu awapatie mahitaji yenu, omba kulingana na kile ambacho unahisi unahitaji. Wacha kuomba kitu kwa sababu mwenzako ako nacho. Amen. Amen. Kwa sababu mwenzako ameweza kuachieve kitu na wewe pia unataka kuachieve kama yeye. Ukiingia na roho ya competition, maandiko yanasema kwamba huyo roho si wa Mungu, ni wa ulimwengu huu. Don't compete with other people. Live your life. Amen. Amen. Kama Mungu amekufanikisha kuishi maisha ya level fulani, that's your life at that time. Si kusema utakuwa hapo forever. Jipripare, jiamini Mungu atakuinua. Praise the Lord. Hiyo maisha unakaa saa hii, unaweza kaa at all your best. Na uishi na maisha ya furaha. Maana furaha si materially. Furaha ni mindset. Bila kuweka mawazo yako ya kwamba nitafurahia hata kama nakula sukuma na ugali. Are we together? Hata kama nimebunua umeenea 15 kapimiwa na kasuku. Nimekaranga na pinya tuwili. Nimetumia 100. Lakini niko na furaha. Hiyo Mungu anapendeza na jambo hilo. Kuliko mtu ambaye ananuna kwa sababu kuku haikukuja. Na hata ilipokuja haikukuwa na furaha. Wewe umejawa na ulimwengu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Mama, naomba tu kwa sababu leo ni siku yenu hapa imestay. Naomba tu niwasaidie kidogo. Hallelujah. Amen. Kwa mfano nimetembea kwa Bikone speeches. Na wewe ni dada. Ngomona amenua redio nzuri na amesikia amenua 20,000. Na yangu ambaye nilikununulia mama mzawa hapa alikununulia ni ya 5. Ukiweka kameme haitaongea. Ile ya 20 inaongea pingine kuliko hii yako. Sasa kwa nini sababu mzee anapenda usingizi kwa sababu ya redio ya 20,000 uliona kwa jirani? Ati yake ni sina gonga tu, na sisi nataka na yangu tu, nataka hiyo nguvu yangu. Huyo mzee atatoa wapi? Na hana 20. Amefanikiwa kununua 5. Si wacha akae na amani. Muamini Mungu atakuja kuwainu. Umekwenda katibika 14 inch kwa longa. Mungu anaona vizuri na unasikia kama mbili akihubiri pale anakubariki. Sasa mbona unaona karadi zingine zinazo LED? Sasa 3 inches kwa jirani. Sasa unaweza kusema na hii yangu haioni mzuri. Na mbona tuone na jogo kidagumika. Sisi. Tuseka na hiyo 14. And the pride of life isipate nafasi kwa maisha yako. Maana tunajaribiwa kwa kile ambacho tunaona. Hallelujah. Amen.
Let me give a tip na baada kumaliza. Wakati wewe unapona kitu kizuri maishani, sema ndio ni kizuri kionekana, lakini time yangu kufika Mungu atanipea. Haleluya! Yeah. Na kama kizuri na Mungu atanipea, kila kitu kizuri Mungu atanipea. Kisikusumbue kwa saa hiyo kwa sababu utajaribiwa. Kasaba ni say amen. Utajaribiwa saa hiyo kuvutwa na kitu kwa macho. Wewe ione, appreciate mbele ya Mungu. Amen. Na kwa pia ukiamini Mungu, hakuna kitu wezi kupatia. Lakini usiongozwa na tamaa ya mwili, kutamani kitu ambacho hawezi ukakipitia at that time. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Hallelujah. Amen. Hata marriage nyingi, as I finish, zimekuwa na challenge kwa nyumba ni kwa sababu ya hiyo. Watu wamekataa kukaa maisha yao. Na kuna watu wataka kama wazungu, na wajapika kiwango cha wazungu. Amen. Ati kuna pia unataka chakula zipikwe, kuna pia unataka mama aweke nyumba, kuna pia unataka nyumba yako ikae, na hiyo kiwango bado haujafika, ama mke wako hana hiyo neema, mpeleke pole pole, watu kusumbuliwa na wazungu. Walipata uhuru wao miaka 200 iliyopita, wewe nyumba uko na 50 sahihi. Tumia kiwango chako. Praise the Lord. Amen. Sisemi usikuwe na excellence, lakini kuwa na excellence kwa kiwango chako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kama penje, ukona uwezo kununua nyanya za 3 mbao. Na hivyo uwezo umefika. Lakini wanako na nakumat kununua za 3,200. Na hawezi. Ni kwa sababu kwa pengine wananunua huko. Andai kesho baadaye unaomba mpea kwenda kazini. Sasa mambo kuna shida. Nunua hiyo kiwango chako, kaa hiyo level, kuna siku nakumat utaenda. Mbona na kumasingisha? Utaenda zingine ambazo ziko kwa sababu umekubali kukaa kiwango chako. Bisha jeni mwambie kaa kiwango chako kwa sasa. Hallelujah! Amen. Na ukikaa kiwango chako utakuja kuwa na stress. Na tunapatia napenda kushuhudia kushuhudia kidogo napenda kumaliza. Wapendwa katika nyumba tuko tunakaa na mwaifu tulipo wana sitaki kuelezea sana. Akako in a good condition. Amen. Amen. Na tukaambiana hivi. Life yetu iko hapa chini. Lakini tutakaa life ya chini. Tutainua kiwango na na kung'ana level yetu. Praise the Lord. Tukasema hivi. Mimi nyumba ile mbete maana ilikuwa ni mbao. Ndio mbete nikamwambia enda kawangware. Ununue upo kwa curtains. Kuna upo kwa neti. Kwa bati bo bati bo mwana tuwagei mwana mwana dhanji ati sasa mimi nilikuwa masikini sana wewe kwa ulikulia uza jewo liyazia wapi maniangalia hivi wewe liyazia huko praise the Lord chema mweza 15 na 30 anakuja napiga na kamushumari kwa kona po tunamsaidia po mangenanga siku unapigia na mishuma na mundo tunapanga vizuri wow siku moja mke wa ngandugu wetu alitene alikuwa nakaa nyumba ya mawe akatembea siku moja alinjia kusema wow. Tukaangalia tukasema huyu ndio Mungu tunataka. Haleluya. Hata kama ni mbao tumekataa kukana mbao. Ambie jirani kataa kalio haliko niwe kiwango Bwana. Bwana sifiwe. Wacha tukija kwa nyumba yako naona yenyewe. Hii ni mbao lakini haina mbao ndani. Kwa sababu umeinua kiwa lakini umekubalisha maisha yako. Hakuna haja unalipo 10,000. Wanaona kwa kwa nyumba ya 15,000. Watu wako napeleka shule pepa 5 na lipa 20. Halo? Sasa mbuga hiyo mahesabu ni watumianga fea. Tunaona kutusumbua. Haleluya. Lakini ukitafuta kiwango chako ukae, uende na pesi ya Mungu utajipata pale hiyo siku moja. Sasa mbona sasa haleluya. Sio usimame juu tuweze kumalizia. Inatu mkono wako mbele za Bwana. Thank you Lord. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimesikiza neno lako. Nimesikiza neno lako. Haya majaribu. Aina tatu. Ambayo yanakumbanga mwanadamu. Ninakuomba siku ya leo. Unipe neema. Ya kuweza kushinda. Jaribu hii. Jaribu ya macho. Kiburi cha maisha,
tamanio la mwili na kuomba Bwana nipe neema niweze kushinda hii jaribu vitu vya dunia na tamaa yake. Naomba unipe neema kwa sababu tumeambiwa na neno lako ya kwamba hayatokani na wewe, yanatokana na ulimwengu. Kwa Mungu nisaidie niweze kushinda majaribu yote ya dunia hii katika jina la Yesu. Chukua kamili na mbele za Bwana, ombea moyo wako, mwambie Bwana aendelee kusaidia. Yohana anasema kwamba tabia hii haitokani na Mungu. Kwa kama umeishi kwamba umekuwa na hali kama hiyo kwa maisha yako, ambie Bwana akusaidie shakari bakonta ya kwamba akupe neema ya kushinda jaribu hii. Haijalishi hali inakaa namna gani, unaweza kuomba kama adui anajua yale mambo unapitia, adui anajua ya maisha unapitia. Kwa hivyo analeta vitu kama opportunity kwa maisha yako, ili kwamba uingie kwa jaribu ya macho, kwamba uingie kwa tamanio la mwili. Ambie Bwana akusaidie. Tunaishi na kati mbaya wapendwa, omba Bwana akupe kibali. Maseka daba yako ni masada baba, tunaomba neema yako Mfalme ikaweza kutushukia kama kanisa. Uinuliwe milele Bwana, utukuzwe milele Bwana, uheshimiwe milele Bwana, upewe sifa milele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yesu alisema mwanadamu ataishi kwa mkate tu, na akasema kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Ulishinda hizi jaribu tatu kwa sababu ulijipeana kwa Mungu, na sisi tunaomba siku ya leo ukatusaidia kushinda hizi jaribu. Marika tolobosi pia na makanta na mazanda Shile bayande lele bosa ya makanta ya bosi ya ta. Baba tunaomba na walio nyumbani wanatazama kupitia kwa mtandao huu, ukawakumbuka na kuwabariki, wasaidie waovercome jaribu hili, kwa sababu linajaribu kila mwanadamu. Kama Yesu ulijaribiwa na ukashinda, nasi tunaomba Bwana kwamba wale wanaotazama nao wakijaribiwa wakashinda. Asante Mfalme wa amani. In Jesus name we pray.